Alhamdulillahi Rabbi Aramin. Sifa na shukurani anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote. Ama baada ya kumshukuru Mola, mpenzi mtazamaji, nipende kukukaribisha tena katika masomo au mifululizo ya mada zetu ambazo tunaendelea kukuletea tukibainisha kweli katika vitabu hivi vinavyoaminika katika umma wa imani tulizo nazo leo. Vitabu hivi ni Qur'ani tukufu na Biblia takatifu. Kwa hiyo rafiki unayenitazama, usikose mifululizo ya vipindi hivi.